Yo, yo, Tangalina, the players call me Padre, the real Giangali, and we're back again in the Boom Sessions with another crazy interview. As you can see, Nikona, the one and only king of urban tone, the man himself, Motif Didan. Tell him something, man. What's up, guys? Yeah, nimefika, nimefika tufanyile kitu. Nice. I'm happy to have you, Manze. And it's a pleasure actually having the curator of Urban Tone with me today, yeah? So, leo tuko hapa hivi Leadership Center, KCB. And tumekuwa tukiongelea, it was a creative round table. Tulikuwa tunaongelea vile the financial institution KCB can venture into financially including the creatives in the industry. What do you think... how are they going to impact? What is how are they going to impact the industry, wakiingilia mziki or design and the creative industry in general? So honestly, mimi kuja hapa, kuna vitu mingi sana nimelearn. A lot of things nimelearn from ee session ya siku mzima. That's why nilisema sitoki hapa until jioni, until iishe. So nime realize watu tunapenda complain kama the creatives, but watu realize watu tunataka watu investie. Watu wamekuwa kwa industry for kama hii nasikia over 100 years, ndio? 127 years. So by that time washaji figure out wako na job venye wanafanya kazi yao. So ni sisi wenyewe like industry yetu haijakuwa for that long. So as we figure out vile wanajipackage ndio akikuja kwa place kama hii wanatu understand. Kuna lugha wana understand. Si tu sema tu mimi upost videos like it makes sense hapo like kuna venye nimeelewa vitu mob sana. So mnakaa chini, unajipanga, like kuna hizo records wa lazima uangalie. Kama unafanya music shows, pesa inapitia kwa account, unakuja unanyesha hizo records. Si ati unasema tu mimi ufanya shows na picha. Like lazima one proof flani. So that's my take home from this event. Crazy. That was a lovely one. And I'm happy umeweza ku stay into the last bits of it. Juu tumeweza kuongelea a lot throughout the session from morning. And you are a producer. You've seen watu wengi sana wamepitia kwa mikono zako, artists from different backgrounds, watu wanajiweza, wengine hawana do, wanakukuta wakikuelezea nini nini. Ningependa in very short words, utueleze what do you feel are the challenges zenye zina, the financial challenges zenye zina kuta maboys huku inje wenye wanadai ku venture into the creative industry? Nitasema like mostly ni funding. Ukiangalia vizuri like wasi kitu nimefanya saizi Urban Tone ni wasi wako wananilipa like ni wasi wako na talent natoa TikTok wengine ni very few walikuwa wanajiweza but nilisema tu acha nifanye kama mama kaka side project tu ka passion project nione itendaje ningeangalia kulipa sana like kuna kitu mimi usema kila interview watu wako na talent ni kama na do wengi most of them wale wako na do of course unajua tu wengi most of them si like kila mtu so usipo take risk. Yo ndio kitu mimi nimelearn from wasi wengi hapa kina Kitosh. Kila mse hapa na take risk. Lazima utake risk ndio kivizi vitu ziape. Usipofanya hivyo, nothing will happen. So like kupata hopes pia like naweza fanya projects, big projects. Nikiweza kufanya vitu zenye nimelearn leo like from packaging to how you present yourself for ndio uweze kupata loans kufanya big projects. Na feel like nitaweza kufika ile level yenye mimi ufikiria like niko na ideas. Nataka kufanya album na this guy but the funding, that's a problem. Awesome. So nikisha fanya hizo vitu ni tumesikia, like, I think game it a change. Yeah, so I feel good na imeweza. Yeah. Awesome. That was a nice insight. And yeah, najua mumemsikia yeye mwenyewe. Hata sina anything ya kutop on that big time. So just a quick one to kiendanga mbio mbaya, yeah? What are you currently working on? Eh? And... unaona ikifika wapi and timeline inakaaje? Saizi kuna the first Urban Tone Rhythm. Najua nimeongelea sana but mimi upenda mimi ni perfectionist lazima iweze lazima ina make sense. So tunaenda kuilaunch pia on tukifanya the next club tour, the next event tunaenda kufanya hapo ndio try launch. Of course ni video iko na wasanii wote. So ni something big for Urban Tone na kuna vitu mingi tumepanga kuna launch. I mean kuna tour ina come. Yo ni plan until December. So tu itapitia clubs, makampo, markets. Yani kitu tu bigi for kustampio jina Urban Tone kwanza, Kenya. Na watu wajui ndio the sound ina trend saizi. Na see just a wave.
tumipanga ka culture na watu elewi about culture. Nazangalia wapeji yangu ndo understand. But pia ni kitu inafaa ku last longer than the music. Mweza kupendi music, but napenda vile wasa wanafaa. Napenda vile watu wana dance. So ni kitu all inclusive. So that's our plan. Yeah. We are looking forward to that big time. I hope mkona goosebumps come me big time. Junajua, this is a nice one, a mad one, crazy, crazy moment of the future and moment of the century. Itakuwa noma, I'm so sure. Kama ulienda Abanton, nini, ilikuwa ito Abanton Fest or something, it was crazy and it was a the 2 months ago, yenye ilikuwa the 2 months ago. There's no Abanton, Abanton hajafanya Abanton Festival, the first one iko August, the first official one. So it's like, kumekuwa na issue watu wanaongea online, sikuwa hata kuiaddress, but watu wanafaa understand for the first time, tuko in charge of the music. Unakumbuka kuna time ile happen like watu wana comedian alisema genge toni imeisha. Like ufai kuongea on behalf of music. So this time tuko in control of music, ni sisi tunaitengeneza. We are in control of what we are producing, vile tunafanya shows. So hizi cartels zimekuwa, I think vitu zina controliwa na online size. Wasanii wote wame hit online. Ukiangalia numbers zao Spotify crazy numbers. So tuko in control of music, acha tuifanye venye tunaitaka. Na itawork. Wasiwasi tutumie ndio tuweze ku make pesa from our music. So yeah, that's the plan. At the end of the day ni pesa na kujiplan. Wasanii isikuwe watu wanaombanga pesa tu. That's why hata KCB tunaongea like lazima wasiwa trainiwe ku ku handle pesa na kujipanga in life. My insurance nasikia pia mko na hizo, wako na hizo ideas. Yeah, hiyo suri ya kuchangiwa pia ibambi sana. Kiona msanii mbigi alafu nasikia anachangiwa next month. Like, si po, hata si image poa kwa msanii. So, lazima wasi wajue, wajipange, yani. Yeah. Awesome. Thank you for the insights, motive, Didan. Nashukuru sana. And just tell the people, mali waneza kupata juu. I'm so sure tuta have a conversation tena kwa boom session palevo kwa studio. Najua, wa wait for that. Iyo mtangojea. So, tell them where waneza kupata, mali waneza on your work and everything. Motive Didan across all social media. Na mfollow Elevate. Elevate hapo ndio kuna wasanii upcoming. Mweza kuwa support. Mnua post. To push Kenyan music. Abanton to the world. And thank you guys. Abanton to the world. Yeah, yeah, if you understand. Boom session says so. You know the tingo. So, Tangali na the place called me Padre, the real Gangali. That was the boom session interview for you. Take it away.